Shalom, shalom mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na anapenda kukukaribisha tena mpendwa msikilizaji kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, bado tupo kwenye mwezi wa kuinuliwa. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtu wa Mungu tegemea sana kuona ya kwamba utainuliwa. Mungu atakutoa mahali ulipo na atakuketisha mahali pa juu, mahali pazuri, mahali penye utoshelevu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo mtu wa Mungu, ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya maombi yetu tena ya siku ya leo. Basi tunajiweka wakfu watu wote tunaosikiliza maombi haya na watu wote tutakaoenda kuomba maombi haya. Ninaomba Mungu katufungue. Ninaomba Mungu wangu katusaidie. Zaidi ya yote Mungu, ninaomba ukainue maisha ya watoto wako. Ukatuketishe pamoja na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kama ambavyo nimekuambia, huu ni mwezi wetu wa kuinuliwa. Na ndani ya mwezi huu mtu wa Mungu tunasimama na neno linalotoka kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mpendwa msikilizaji, ndani ya mwezi huu tegemea kuona Mungu akikuinua kutoka mavumbini, na Mungu atakupandisha kutoka jaani, na atakuketisha pamoja na wakuu. Lakini sio tu atakuketisha pamoja na wakuu, bali utapata nafasi ya kukirithi kiti cha enzi cha utukufu. Neno la Mungu linasema, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Kwa hiyo mahali popote penye kiti cha enzi cha utukufu, Mungu atakuketisha wewe, kwa sababu dunia ni ya Bwana. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Mungu afiki mtu wa Mungu. Mkono wake ni mkuu sana na ni mrefu sana, utafika popote ambapo unatamani kuona unakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo mtu wa Mungu, andika kichwa chetu cha somo kinachosema, omba kuinuliwa na kuketishwa kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Wewe unayeandika, andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo kinasema, omba kuinuliwa na kuketishwa kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, usiku wa leo tunaenda kuomba maombi haya. Mungu akuinue na Mungu akuketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Mtu wa Mungu, tunaposema kiti cha enzi tunamaanisha nini? Kiti cha enzi ni nafasi ya utawala iliyo katika ulimwengu wa roho, ambayo ina mamlaka kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ninavyosema ya kwamba Mungu atakuinua na atakuketisha kwenye kiti cha enzi cha utukufu, maana yake nini? Mungu atakupa nafasi ya utawala hapa duniani. Nafasi hiyo mtu wa Mungu ina mamlaka juu ya maisha ya watu. Na wewe utakayepata neema hii mtu wa Mungu ya kukalia hichi kiti cha enzi cha utukufu, manake nini? Utatawala. Kwenye hili andiko ambalo nimesema tunatembea nalo mwezi mzima, la Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hapa katikati ya kwamba hivi, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Mungu akimuinua mnyonge siku ya leo kutoka kwenye mavumbi na kumpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, baada ya hapo Mungu anakupa kukirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kama ambavyo nimetoka kukwambia ya kwamba kiti cha enzi ni nafasi ya utawala. Kwa hiyo Mungu akikuinua atakupa kutawala. Utakuwa mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, napozungumzia kiti hiki cha enzi, kipo kwenye ulimwengu wa roho mtu wa Mungu, na kina utendaji mkubwa sana. Na utendaji wake mtu wa Mungu unaonekana kwenye ulimwengu wa mwili.
Nafasi hii mtu wa Mungu ina uwezo wa kutawala kwenye familia, ina uwezo wa kutawala kwenye jamii, ina uwezo wa kutawala kwenye maofisi, kwenye makanisa, kwenye siasa, kila mahali. Na mtu wa Mungu, tunapozungumzia kiti cha enzi, Mungu alikiumba hichi kiti cha enzi. Alijipa hii nafasi yake, ni nafasi iliyotukuka. Ndio maana tunasema ya kwamba Mungu uketi kwenye kiti cha enzi. Maana yake nini? Ameketi kwenye nafasi iliyotukuka, nafasi ya juu. Kwa hiyo Mungu anapokutoa wewe jahani na mavumbini, anapokuketisha na wakuu, anataka ukirisi hichi kiti. Maana yake nini? Urithi nafasi iliyotukuka, nafasi ya kiutawala, uketi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupeleke mtu wa Mungu kwenye neno. Dada Krista, naomba nisomee Ufunuo 4 mstari wa 1 hadi wa 2. Ufunuo 4 mstari wa 1 hadi wa 2. Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayanabudi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma ili neno mtu wa Mungu la Ufunuo, Yohana anasema hivi, baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni. Kwa hiyo Yohana anaona mlango unafunguka mbinguni, mahali pa juu, mtu wa Mungu. Na mlango ulipofunguka, Yohana anasema akasikia sauti ikisema naye ya kwamba panda hata huku juu, kuna mambo nataka kukuonyesha. Ukisoma kwenye mstari wa 2, Yohana anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwa hiyo mlango wa mbinguni ulipofunguka, Yohana anatuelezea alichokiona kilikuwa ni kiti cha enzi. Amen. Na kiti cha enzi akikuwa peke yake, kulikuwa na mtu ameketi juu ya kile kiti. Kwa hiyo yule aliyeketi kwenye kile kiti ndiye alikuwa mtawala. Amen. Mtu wa Mungu, nimekuambia hivi, kiti cha enzi ni nafasi ya kiutawala iliyopo kwenye ulimwengu wa roho, na inayo mamlaka, inatawala wanadamu wote. Na yule aliyekaa kwenye kiti ndiye mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu aliyekaa kwenye kiti, mtu wa Mungu, yeye ndio ana neno la mwisho. Neno lake ni sheria. Ndio maana Mungu anasema akishakutoa kwenye mavumbi, akikuinua kutoka jahani, anakuketisha na wakuu. Lakini haishii hapo, anakurithisha kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Ndio maana leo tunaenda kuomba maombi haya, Mungu aturithishe kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Yohana anatueleza, mtu wa Mungu, anayemiliki kiti cha enzi cha utukufu ni nani? Anasema, naliona mlango mbinguni ukifunguliwa. Na alichokiona baada ya mlango kufunguliwa mbinguni, kiti cha enzi. Akamuona aliyekaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nisomee Wakolosai 1:16. Wakolosai 1:16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kwenye hii Wakolosai, mtu wa Mungu anasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Nani huyu tunayemuongelea?
aliyeketi juu ya kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Nimekwambia anatawala. Na Yohana anatuelezea alikiona kiti cha enzi mbinguni, akamuona mtu ameketi. Nimekwambia hii ni nafasi, na aliye kwenye nafasi hii ndio anatawala. Amen. Na yeye anakuwa na mamlaka. Vyote anavyovisema akiwa kwenye kiti vinatokea. Amen. Ndio maana Wakolosai anasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika nani huyu? Yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Amen. Nimekwambia aliyeketi ndio anatawala. Na sisi mtu wa Mungu tutaomba leo tuketi ili tutawale. Amen. Kwa nini Mungu anakutoa kwenye mavumbi na anakutoa kwenye majalala, anakuketisha juu? Anataka utawale. Amen. Anataka uwe na mamlaka. Amen. Anataka uumbe. Amen. Lakini kabla sijakupeleka kwenye level ya kufika kuumba, nataka kukuonyesha nafasi ya kiutawala ukiwa kwenye kiti inafanya nini. Amen. Wakolosai anatuelezea, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mtu wa Mungu, kiti cha enzi kiko kwenye ulimwengu wa roho, akionekani lakini kipo. Na ni kiti ambacho Mungu anataka tukikalie. Amen. Mtu wa Mungu, utaniuliza nimejuaje? Neno la Mungu linasema hivi, Yesu alipofufuka katika wafu, akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu Baba mwenye enzi ameketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Wa kifalme. Na Yesu anasema hivi, wote ambao ni wanawake tukienda kwake tutaketi pamoja na yeye. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unayo nafasi ya kuketi pamoja na Kristo. Amen. Kwa sababu gani? Umeokoka. Umemfuata yeye. Unamwamini yeye. Kwa nini watu wengi wa Mungu tunaumia leo? Tunaangamia leo, tunaonewa na nguvu za giza kwa sababu hatujui nafasi. Ndio maana Mungu anatuelezea ya kwamba nikikutoa mavumbini, nikikutoa jahani, nataka nikuketisha na wakuu. Amen. Lakini siishii kuketisha na wakuu, na kurithisha kiti cha enzi. Kwa nini na kurithisha? Kwa sababu wewe ni mwanangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa anatueleza nguvu iliyopo kwenye kiti cha enzi. Wakolosai anatueleza aliyekaa ana nguvu gani. Anasema hivi, vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani, vyote viliumbwa na yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Amen. Vinavyoonekana na visivyoonekana. Mtu wa Mungu, mahali ulipo, unataka kuumba kazi yako. Unataka kuumba mafanikio yako. Unataka kuumba uhuru wako. Unataka kutoka utumwani. Unataka kuumba afya yako. Hauwezi kuumba kama hautakaa kwenye hii nafasi. Amen. Kama hautakaa kwenye hichi kiti cha enzi. Amen. Ndio maana tunaomba leo. Hatua ya kwanza, Mungu akishakutoa kwenye jaa, Mungu akishakutoa kwenye mavumbi, akikuketisha na wakuu, kama hautakalia hichi kiti cha enzi, mtu wa Mungu, bado shetani atakuonea. Bado nguvu za giza zitakuonea. Unaniuliza kiti cha enzi kiko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Na aliyekaa anatawala, mtu wa Mungu, iwe unakijua au haukijui, uwe unakiamini au haukiamini, mbinguni kipo. Ndio maana kwenye Ufunuo 4:1-2 Yohana anatueleza aliona mlango wa mbinguni ukifunguka. Amen. Na alichokiona cha kwanza, alikiona kiti cha enzi, na alimuona aliyekaa. Maana yake nini? Aliona nafasi mbinguni. Na alimuona mwenye mamlaka, anayetawala. Amen. Anayewatawala wanadamu wote. Amen. Anayetawala mbingu vyote, anayetawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Amen. Wewe ukisema, mtu wa Mungu, leo nimeangalia mbinguni sikuona mlango, haina maana mlango mbinguni haupo. Upo, ila wewe ndo hauoni. Ukisema sijamuona Mungu kama ameketi kwenye kiti, ni wewe changamoto yako ya kutokuona, lakini Mungu yupo ameketi. Amen. Na kwa sababu Mungu ameketi, ndo anatawala hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana Yesu anasema hivi, nitakuketisha pamoja na mimi kwa Baba yangu. Kwa nini? Ili uweze kutawala lazima uketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, kiongozi yoyote mkubwa, rais wa nchi au mfalme wa nchi,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili wawe na nguvu za kiutawala, lazima waketi kwenye viti vya enzi. Amen. Heshima yao wanayopewa sio kwa ajili ya majina yao. Heshima ipo kwenye kiti cha enzi. Amen. Ndio maana anasema nataka ukirithi hichi kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Kwa nini ukirithi? Ili uitende hii Wakolosai 1:16 kwenye maisha yako. Amen. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Amen. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwenye kiti cha enzi. Vitu vyote visivyoonekana viliumbwa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nisomee Yohana 1:1 mpaka 3. Yohana 1:1 mpaka 3. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma hiyo Yohana 1:1 mpaka 3, neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema hivi, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana anatuelezea mtu wa Mungu alipoangalia mbinguni, alikiona kiti cha enzi, akamwona mtu ameketi. Nani? Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ndio chanzo cha vitu vyote vilivyoumbwa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Amen. Nani ametuelezea? Wakolosai 1:16. Ukirudi kwenye hiyo anakuambia hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno, na vyote vilifanyika kwa huyo. Amen. Mtawala. Amen. Mwenye mamlaka. Ameketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Kilichotukuka, ambaye ni neno. Usiku wa leo mtu wa Mungu nakueleza, lazima uombe uinuliwe, uketi kwenye hichi kiti cha enzi, ili neno lako lithibitike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili useme neno kwenye maisha yako liwe, ni lazima turudi kwa mwanzo. Huyu mwanzo ambaye ni Mungu, ambaye vyote vilifanyika kwa yeye, ameketi kwenye kiti cha enzi. Amen. Na sisi leo tutaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu tunatakiwa kuketishwa naye. Ngoja tuendelee mbele kidogo. Naomba nisomee Luka 1:31 hadi 32. Luka 1:31 hadi 32. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu kwenye Luka anasema, tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyu ni Mariamu, anaambiwa haya maneno ya kwamba atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume ambaye jina lake ataitwa Yesu. Lakini neno la Mungu alishia hapo, anaambiwa huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Aliye juu ni nani? Mungu Baba aliyekalia kiti cha enzi. Neno la Mungu alishia hapo, anasema hivi, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Anayezaliwa Yesu anatakiwa kutawala duniani. Amen. Anatakiwa kutawala wanadamu wote. Anatakiwa kupambana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hawezi kuitimiliza kazi hii kama hajakalishwa kwenye kiti cha enzi. Amen. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, huyo atakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ili Yesu awe mwana wa aliye juu, ili Yesu akae juu, ni lazima akalie kiti cha enzi. Kwa hiyo Mungu anampa kiti cha enzi. Mungu anapokutoa kwenye jaa
anapokutoa kwenye mavumbi anakuweka juu. Amen. Anasema nitakukalisha na wakuu. Lakini anasema hivi, utakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Ili uweze kubaki juu. Amen. Ili uweze kutawala. Amen. Lazima uwe na kiti, mtu wa Mungu. Lazima ukae, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakwambia usiku wa leo tutaomba. Yeyote ambaye hajakalia kwenye kiti cha enzi akae. Amen. Ili uweze kuumba, mtu wa Mungu, unatokea kuumba kwenye kiti. Ili uweze kutawala ukoo wako, mtu wa Mungu, unatakiwa kutawala kwenye kiti. Amen. Ili uweze kuvunja laana za ukoo wenu, mtu wa Mungu, unatakiwa uvunje ukiwa kwenye kiti. Amen. Kwa sababu wanaotawala wapo kwenye kiti. Ngoja nikupeleke kwenye hili andiko, mtu wa Mungu. Naomba nisomee Ufunuo 13 mstari wa 1 mpaka wa 2. Ufunuo 13 mstari wa 1 mpaka wa 2. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiangalia, mtu wa Mungu, ili andiko, neno la Mungu linazungumzia kwa habari ya utawala wa nguvu za giza. Utawala wa kishetani. Watu wengi wanatawaliwa maisha yao na nguvu za giza na mashetani, na wanawatesa. Lakini haujui anayekutesa anatokea wapi. Leo nataka nikuonyeshe maandiko yanavyotuelezea. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mtu wa Mungu, ukimwangalia huyu mnyama anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio mnyama wa kawaida, lakini kutokuwa kawaida kwake aishi hapa. Neno la Mungu linasema hivi, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Unamuona huyu mnyama anatisha. Ana uwezo wa kujeruhi, ana uwezo wa kuumiza. Lakini unaona kitu ambacho joka anafanya. Unaona kitu ambacho shetani anafanya kwa huyu mnyama. Anampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ili huyu mnyama aikamilishe kazi yake vizuri. Ili huyu mnyama atawale vizuri. Ili huyu mnyama afanye uharibifu vizuri, ni lazima shetani ampe kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Maana yake nini? Kiti cha enzi kina uwezo mwingi. Ndio maana nimekwambia ni nafasi ya kiutawala kwenye ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu. Ina uwezo wa kutawala maisha ya watu na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo unaona, mtu wa Mungu, shetani naye ana kiti cha enzi. Kwa hiyo ili shetani atawale maisha yako, atawali kutokea popote, anatawala kwenye kiti. Kwa hiyo kiti kina uwezo, mtu wa Mungu, wa kufunga maisha yako au wa kufungua maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kupambana na huyu mnyama, mtu wa Mungu, mnyama aliyefunga ndoa yako, mnyama aliyeharibu uchumi wako, mnyama aliyeleta magonjwa kwenye familia yako, mnyama anayeleta migogoro kwenye nyumba yako, ili upambane naye, ni lazima uketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Amen. Kwa sababu mnyama anayepambana na wewe yupo kwenye kiti. Ndio maana watu wengi wa Mungu tunapigana na nguvu za giza zinatushinda, ni kwa sababu hatujaketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zenyewe zinapopigana na sisi zipo kwenye levo ya juu ya kiutawala. Zimeinuliwa. Ndio maana mtu wa Mungu, siku zote ukiota ndoto uko chini kwenye mavumbi, uko kwenye majalala, upo unaumia kwenye maumivu makubwa. Wanaokuumiza, mtu wa Mungu, wameketi kwenye viti vya enzi. Mungu anapokuja kukusaidia, anasema namuinua mnyonge
kutoka jahani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na muinua muhitaji kutoka mavumbini, ili nimketishe na wakuu. Mungu anajua akikuketisha na wakuu, hautadumu muda mrefu kama hautakalia kiti cha enzi. Amen. Kwa sababu anayepigana na wewe, anayekuangusha, anayekutoa nafasi, ameketi kwenye kiti cha enzi cha joka. Ana uwezo mwingi, ana nguvu nyingi. Kwa hiyo mtu wa Mungu hauwezi kufungua maisha yako popote ulipo. Ni lazima uketi pamoja na Kristo. Amen. Ndio maana Yesu alipokuja duniani kutuokoa, alikuwa anapambana na nani? Na shetani aliyekalia kiti cha enzi cha utawala wake ambacho kiko duniani. Amen. Kwa hiyo Mungu anapomleta duniani, anampa Yesu kiti chake cha enzi. Anakirisi kiti cha Daudi baba yake. Hawezi kupigana na shetani akiwa hajakaa kwenye kiti. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unawezaje kupigana na ukiwa kwenye familia yenu? Aliyeingiza huo ukiwa kwenye familia yenu ametokea kwenye kiti. Aliyeingiza maneno ya makufuru kwenye familia yenu ametokea kwenye kiti. Aliyewalaani familia yenu, ndio maana mnahangaika na addiction za pombe, ndio maana mnahangaika na mambo mengi maumivu, amesemea akiwa kwenye kiti. Unapoomba kufunguliwa, unashindwa kumlenga shetani aache kupambana na wewe, kwa sababu wewe haujakaa kwenye kiti. Mungu anapotaka kukusaidia, anakukumbusha umeketi pamoja na Kristo. Na Yesu Kristo ameketi kwenye kiti cha enzi pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ili nikusaidie, rudi uketi na kurithisha kiti. Anakurithisha kwa nini? Mungu ni baba yetu. Sisi ni watoto wake. Amen. Mzazi ndio anamrithisha mwanae mali zake. Kwa hiyo Mungu anataka uombe, wewe utamke haki yako mbele zake, akuketishe pamoja na yeye, ili uweze kupambana na huyu joka, ili uweze kupambana na huyu mnyama. Huyu mnyama, mtu wa Mungu, anatisha. Umeambiwa ana pembe 10, umeambiwa anafanana na simba, umeambiwa na miguu ya dubu, ana ubaya mwingi, lakini amekaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nikupeleke kwenye neno jingine, mtu wa Mungu. Naomba dada Krista nisomee Ufunuo 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Ufunuo 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, unaona ya kwamba Mungu anazungumza na huyu wa kanisa la Pergamo. Anasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Na anasema kuna watu wameuawa hapo. Kwa hiyo Mungu ili akusaidie, lazima amlete mtu mwenye nguvu aliyekalia kiti cha utukufu. Amen. Kwa hiyo Mungu akituangalia leo, anaona maisha yetu wengi tumekaa mahali ambapo kuna kiti cha enzi cha shetani. Na wewe unataka kufunguliwa mahali hapo. Unafunguliwaje, mtu wa Mungu? Wakati aliyekaa hapo anatawala mali zako, anatawala uchumi wako, anatawala ndoa yako, anatawala akili yako na ufahamu wako. Ndio maana unashangaa siku zote hauna maamuzi sahihi, au una maamuzi ya ghafla, au mambo yako yote yameendana na mauti. Kwa nini? Unakaa mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na neno la Mungu linasema hivi, anasema yupo Antipa, shahidi yake aliuawa pale. Kwa nini vitu vyako vingi vinauawa? Vipo kwenye viti vya enzi vya shetani. Kwa nini ukoo wenu unashambuliwa na hizo roho nyingi, roho za ufilisi? Unashambuliwa na nuksi na balaa na mikosi. Anayetawala ukoo wenu amekitengeneza kiti cha enzi cha shetani, na anakikalia, amekipa mamlaka, kinatawala. Kwa hiyo neno lako la mwisho, anasema nyumba ya kina Kristo haitaolewa. Hawaolewi. Anasema nyumba ya kina Melebia watazaa, watakuwa tasa, wanakuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawazai. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili tutoke
Mahali penye kiti cha enzi cha shetani, lazima tuketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nisomee Kutoka 12:12. Kutoka 12:12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Amen. Nisomee 29 na 30. Kutoka 12 mstari wa 29 mpaka 30. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma hii Kutoka 12:12, 29 na 30, neno la Mungu linasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo unamuona Mungu anazungumza na wana wa Israeli ya kwamba usiku ule atawasaidia, atapitisha hukumu ule usiku. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu, mtu wa Mungu, kwenye mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona nguvu kubwa ya Farao kwa kuwatawala wa Israeli ilikuwa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka kuwafungua, kuwatoa utumwani, kuwatoa kwenye mavumbi, kuwatoa jahani, anakipiga kiti cha enzi cha Farao. Nguvu yake kubwa ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na maandiko yanatuonyesha kiti cha enzi cha Farao walikuwa wamekaa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana unaona mapigo ya kwanza mpaka pigo la 9 hawakutoka. Pigo la 10 Mungu anadili na kiti cha enzi. Amen. Baada ya kukigusa kiti cha enzi, siku ile ile unaona Israeli wote wanatoka utumwani. Amen. Mtu wa Mungu, upo utumwani leo, unapata shida leo, unapata mashaka leo, maisha yako yamejaa hofu na huzuni nyingi, maisha yako yamejaa ukiwa na umasikini, kwa sababu umefungwa kwenye viti vya enzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili Mungu akutoe, anakwambia kwanza na kuketisha kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa kwenye kiti cha enzi, unaweza kupambana na utawala uliokalia viti vya enzi. Ndio maana unamuona Mungu amekalia kiti cha enzi cha utukufu. Anapigana na Farao aliyekalia kiti cha enzi mahali alipokuwa anatawala. Watu wengi kwenye koo zetu, watu wengi kwenye familia zetu, watu wengi kwenye jamii zetu, tunarudia changamoto zile zile. Tunaomba muda mrefu, hatutoki. Kwa nini? Aliyekufunga amekalia kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana leo tunaenda kuomba Mungu atuinue, atukalishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Ni muhimu sana, mpendwa msikilizaji, ukalie kiti cha enzi. Ndio maana Yesu anasema hivi: mimi naketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba yangu, nitaketi pamoja na wewe. Amen. Hakuketishi kukufurahisha, hapana, ili utawale. Amen. Yeyote anayeketi kwenye kiti cha enzi, neno lake ni sheria. Neno lake halipingwi. Neno lake likisema linatekelezwa. Liko jeshi inafuatilia viti vya enzi. Wako mapolisi wanalinda kiti cha enzi. Wapo wenye mishale, wenye mabunduki, wote wanalinda kiti cha enzi. Ndio maana siku mtu anayekalia kiti cha enzi, muda wake ukiisha, akinyanyuka kwenye kiti,
jeshi lote linaangalia kiti. Anayekaa kwenye kiti ndiye anayelindwa, ndiye anayetawala. Neno lake ni sheria, neno lake linafunga vitu na neno lake linafungua vitu. Ndio maana leo lazima uombe mtu wa Mungu ili ukae. Ukishakaa sasa utafungua maisha yako kutokea kwenye kiti cha enzi. Utafungua tumbo lako kutokea kwenye kiti cha enzi. Utafungua mibaraka yako kutokea kwenye kiti cha enzi. Wana wa Israeli wasingetoka kama Mungu anayeketi kwenye kiti cha enzi asingepiga kiti cha enzi cha Farao. Ujanja wote wa Farao, kiburi chote cha Farao, majivuno yote ya Farao na nguvu zote za Farao zilikuwa kwenye kiti cha enzi. Pale watu ndo walitawaliwa, pale watu ndo waliuawa, pale watu ndo walikuwa watumwa, pale watu ndo walipoteza mali zao, walikufa pale kwenye kiti cha enzi. Ndio maana neno la Mungu linasema, na pajua unapokaa pale penye kiti cha enzi cha shetani. Watu wengi maisha yao yamefungwa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ndio maana Yesu anasema, neno la Mungu linasema hivi, mimi mwenyewe namuinua mnyonge kutoka mavumbini, namuinua muhitaji kutoka jehanamu, ili nimketishe na wakuu. Akakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa nini unakirithi? Ili utawale, ili uwe na mamlaka, ili utawale muda mrefu, ili utawale miaka ya kudumu. Lazima ukalie hichi kiti mtu. Lazima ukalie hichi kiti mtu. Ili utoke kwenye machozi, amka, omba usiku wa leo. Kalia kiti cha enzi cha utukufu. Ngoja nikupeleke kwenye ile andiko tukaombe. Naomba nisomee Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo kabisa, Mungu alipombarikia mwanadamu, Mungu alimwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Mtu wa Mungu hauwezi kutiisha vitu, hauwezi kutawala mahali kama hauna kiti cha enzi. Kama hujakalia kiti cha enzi. Tafuta kwenye maisha yako wote wanaotawala vitu vikubwa, wote wanaotiisha vitu vikubwa, wote wenye mamlaka na wenye sauti wamekaa kwenye viti. Wamekalia viti vya enzi. Wana nafasi kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Ili uongezeke mtu wa Mungu, ili ukazae mtu wa Mungu, ili ukatawale vyote mtu wa Mungu, vinavyoonekana na visivyoonekana, ni lazima ukakae kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshukuru Mungu mahali ulipo. Bwana Yesu tunakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa ufunuo huu. Asante kwa ajili ya neno hili la wakati. Asante kwa sababu ndani ya mwezi huu unatuinua. Asante kwa sababu umesema nasi. Maana muda wetu wa kuketi kwenye viti vya enzi umefika. Tunakushukuru. Maana neno lako hili halitapita. Maana neno lako hili halitakurudia mpaka pale tutakapokaa kwenye viti. Bwana Yesu tunakushukuru. Bwana Yesu tunasema asante. Asante kwa kusema nasi. Asante kwa kutupa maarifa. Asante kwa kutufungua. Asante kwa kutuonyesha siri. Maana hii ni siri ambayo itatusaidia. Maana hii ni siri ambayo imekuja kutufungua. Asante kwa nuru yako katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Usiku wa leo. Usiku wa leo. Ninakushukuru. Ninasema asante. Kwa ajili ya rehema zako kwenye maisha yangu. Usiku wa leo. Ninaomba uniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Usiku wa leo. Ninaomba uniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usiku wa leo. Ninaketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo ameketi
kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kwenye enzi ya Mungu Baba, na mimi nimeketi pamoja naye. Kwa hiyo usiku wa leo ninaomba kuketi pamoja na Kristo, kuketi kwenye kiti cha enzi cha nafasi yangu kwa jina la Yesu. Haya, mtu wa Mungu, nenda omba hayo maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya kiti cha enzi cha utukufu. Nami Baba ninaomba usiku wa leo ukaniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu, ukaniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu, kwenye kiti cha enzi alichokaa Kristo Yesu pembeni yako. Nami Bwana ukaniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Baba mwema, Mungu mwaminifu, ninaomba leo ukaniketishe kwenye nafasi, ukaniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu ambacho wewe unatawala, ambacho wewe unatawala, ambacho wewe unatawala. Baba mwema, uniketishe kwenye kiti cha enzi cha utukufu, uniketishe ili nitawale, uniketishe ili nimiliki, uniketishe ili nitishe nchi na vyote vyenye uhai juu ya nchi. Baba mwema, uniketishe. Baba mwema, uniinue. Baba yangu, uniinue. Baba yangu, uniinue. Ninaketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu Baba Mwenyezi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sawa sawa na neno lako. Umesema utaninua kutoka kwenye mavumbi, kutoka pale jahani, ukaniketisha na wakuu ili nikirithi kiti cha enzi cha utukufu, ili nikirithi kiti cha enzi cha utukufu. Baba yangu, ninaomba uniinue, uniinue baba yangu kutoka kwenye mikosi, uniinue baba yangu kutoka kwenye matatizo, uniinue baba yangu kutoka chini, kutoka jehani, kutoka jalalani, uniinue, uniketishe na wakuu ili nikirithi kiti cha enzi cha utukufu. Omba kwa jina la Baba, omba kwa jina la Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, sema naketi sasa kwa jina la Yesu kwenye kiti cha enzi cha Mungu wangu, naketi sasa, maana mimi ni mrithi pamoja na Kristo kwa jina la Yesu, nakirithi kiti cha enzi ambacho Baba yangu umeniandalia. Natoka kwenye magumu, natoka kwenye majeraha, natoka kwenye dhiki, natoka kwenye ukimwi, natoka kwenye mateso, natoka kwenye maumivu, natoka kwenye mauti, natoka kwenye dhiki, natoka kwenye shida, natoka kwenye maumivu, natoka kwenye utumwa, natoka utumwani kwa jina la Yesu Kristo. Nakalia kiti cha enzi cha utukufu, naketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninakemea kila vitu vya enzi vya kishetani, kila vitu vya enzi vya mapepo, kila vitu vya enzi vya watu wabaya vilivyonishikilia, vilivyonitesa, vilivyoniingiza kwenye utumwa, na ninaketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba Mwenyezi, cha Mungu Baba Mwenyezi. Ninanyanyuka kutoka kwenye vitu vya enzi vya mashetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakemea kiti cha enzi cha shetani, ninakemea kiti cha enzi cha shetani, ninakemea kiti cha enzi cha shetani, maana mimi nimeketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu, maana mimi nimekirithi kiti cha enzi cha utukufu, nimekirithi pamoja na Kristo Yesu, nimekirithi pamoja na Kristo Yesu. Nami sasa ninayatoa maisha yangu kwenye kiti cha shetani, ninayatoa maisha yangu kwenye kiti cha enzi cha shetani, ninatoa uchumi wangu kwenye kiti cha enzi cha shetani, ninatoa uzao wangu, ninatoa maisha yangu, ninatoa familia yangu, ninatoa biashara yangu kwenye kiti cha enzi cha shetani, ninatoa moyo wangu, ninatoa akili yangu, ninatoa baraka zangu kwenye kiti cha enzi cha shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utawala wa shetani ulio juu yangu ninauondoa
ninauondoa, Zoriamanda, ninauondoa, uharibu sasa, ninauharibu, uharibu sasa, ninauharibu, kwa jina la kwa Yesu, jina la kwa Yesu, jina la kwa Yesu, jina la kwa Yesu, jina la kwa Yesu. jina la Yesu, Fungua maisha yako, ninafungua fungua maisha yako, maisha yangu, okoa maisha yako, ninafungua okoa maisha yako, maisha kwa yangu, jina la Yesu Kristo, ninaokoa kwa jina la Yesu maisha Kristo, kwa yangu, jina la Yesu kila Kristo. kiti Rebo, cha enzi kilichokaliwa na nguvu za giza Rekomanda, kwenye maisha yangu, Zoriamanda, ninakiondoa, Rekomanda, ninakiondoa, Zoriamanda, ninakiondoa, Rekomanda, maana mimi ni Zoriamanda, mrithi Rekomanda, pamoja Rebo, na Kristo Yesu, na nimeketi Zoriamanda, kwenye kiti Rekomanda, cha enzi Zoriamanda, cha utukufu Zoriamanda, wa Mungu Baba Zoriamanda, Mwenyezi, Zoriamanda, aliyeziumba Zoriamanda, mbingu na nchi, Rekomanda, vitu vyote Zoriamanda, vinavyoonekana na Zoriamanda, visivyoonekana. Zoriamanda, Yeye ni kwa mwanzo, jina la Yesu yeye ni Kristo, mwanzo, kwa jina la Yesu, pasipo yeye kwa jina la Yesu, hakuna lolote kwa jina la Yesu, lililofanyika. kwa jina la Nami Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaketi kwa jina la kwenye Yesu, kiti kwa cha jina la Yesu, enzi kwa cha jina la Yesu, utukufu, kwa kwa jina jina la la Yesu, Yesu. kwa Sema jina Bwana la Yesu, Bwana Yesu, ninapiga ninapiga kila kiti cha enzi, kila kiti cha enzi kilichonishikilia, kama vile Mungu Baba alivyopiga kiti cha enzi cha Farao na Israeli wote wakawa huru. Kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninavunja, ninapiga kwa jina la Yesu kila kiti cha enzi cha utumwa kilichonishikilia, kila kiti cha enzi cha mateso kilichonishikilia, kila kiti cha enzi cha mauti, cha uharibifu kilichoshikilia maisha yangu, ninakipiga kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu, ninajiondoa kwenye hivyo vitu vya enzi kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yangu, nafungua moyo wangu, nafungua nafsi yangu, nafungua hatua zangu, nafungua jina langu, nafungua familia yangu, nafungua nyota yangu, nafungua kibali changu kutoka kwenye kiti cha enzi cha shetani, na ninakalia kiti cha enzi cha utukufu kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ninakalia kiti cha enzi cha kutawala, kiti cha enzi cha mamlaka, kiti cha enzi kilichotukuka, kilichoinuliwa juu sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mtu wa Mungu, kemea utoke kwenye hivyo vitu vya enzi Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo ulikipiga kiti cha enzi cha Farao na wana wa Israeli walitoka, ndivyo ambavyo ninavipiga viti vya enzi vya shetani vilivyoshikilia maisha yangu, vilivyoniingiza utumwani, nami ninatoka usiku wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninajitoa kwenye viti vya enzi vya miungu vilivyoshika maisha yangu, ninapitisha mauti ya Bwana, mauti kwenye viti vya enzi, kwenye viti vya enzi, wale wote walioketi kwenye viti vya enzi vya shetani na wamenifunga, ninapitisha mauti, ninapitisha mauti kama lile pigo la kumi, kama lile pigo la kumi. Bwana Mungu alisimama akapiga wazaliwa wa kwanza walioketi kwenye kiti cha enzi cha Farao, waliokuwa wakitawala na Israeli walitoka. Nami Baba, usiku wa leo ninaruhusu mauti yako, ninaruhusu mkono wako ukapige viti vya enzi vya miungu vilivyoshika maisha yangu. Ninatoa kila makufuru, ninatoa kila mateso, ninatoa kila utumwa, ninatoa kila wadudu. Usiku wa leo ninatoka kwenye viti vya enzi, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye viti vya enzi vya utumwa, ninatoka kwa jina la Yesu, natoka kwenye kila kiti cha ubaya, natoka kwenye viti vya shetani, natoka kwenye viti vya utumwa, natoa afya yangu kwenye viti vya mateso, natoa afya yangu kwenye viti vya magonjwa, viti vya enzi vinavyotawala ukoo wangu, viti vya enzi vinavyotawala familia yangu, natoka mimi na watoto wangu, natoka mimi na tumbo langu la uzazi, natoka mimi na kibali changu, natoka mimi na mali zangu, natoka mimi na mama yangu, natoka mimi na baba yangu, natoka mimi na mume wangu, natoka mimi na mke wangu, natoka mimi na mchumba wangu, kwa jina la Yesu, natoka leo, napindua kila viti vya shetani, napindua kila viti vya utawala wa majini kwenye maisha yangu, navipindua usiku wa leo, na ninasimamisha kiti cha enzi cha Mungu
cha Mungu Baba mwenye enzi, kiti cha enzi cha Yesu Kristo nakisimamisha kwenye maisha yangu na ninatawala kwa jina la Yesu. Maisha yangu yanainuka na kuangaza. Maisha yangu yanainuka na kutawala kwa jina la Yesu. Nakalia kiti cha enzi cha Mungu Baba. Nakalia kiti cha enzi cha Mungu Baba kwa jina la Yesu. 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 Sema Bwana Yesu, ninampiga kila mnyama kwenye nyumba yangu. Ninampiga kila mnyama anayetawala kwenye familia yangu. Ninampiga kila mnyama, awe ni ng'ombe, awe ni chui, awe ni simba, awe ni paka, awe ni dubu, awe ni nyoka. Kila mnyama anayetawala kwenye familia yangu, kila mnyama anayetawala kwenye malango yangu, kila mnyama aliyepewa uwezo na anatawala miji yangu, anatawala ndoa yangu, anatawala watoto wangu, anatawala maamuzi yangu. Kila mnyama nampiga sasa. Kila mnyama aliyekalia kiti cha enzi anatawala ukoo wangu, anatawala misingi yangu, anatawala maisha yangu. Nampiga sasa, namharibu sasa, namtoa nje kwenye mipaka yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mnyama wa makufuga, kila mnyama anayetawala ardhi yangu, namuua sasa kwa jina la Yesu. Haya, mtu wa Mungu, piga huyo mnyama Baba, katika jina la Yesu. Ninampiga kila mnyama aliyepewa nguvu na joka ili atawale maisha yangu. Ninampiga, ninamtoa, ninamuua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wanyama waliokaa kwenye kiti cha enzi wanatawala maisha yangu. Ninawatoa, ninawaua, napitisha mauti kwenye kiti cha enzi, napitisha mauti kwenye kiti cha enzi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninawatoa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Sema Bwana Yesu, nasimamisha kiti cha enzi cha utukufu na ninaketi mahali hapa leo hii. Natamka, natawala maisha yangu, natawala fahamu zangu, natawala nafsi yangu, natawala moyo wangu, natawala nyumba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi leo nimeketi pamoja na Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua. Ninaomba uzipokee, ninaomba uzitakabali. Ninaomba kwa sadaka hizi tukalie kiti cha enzi cha utukufu cha Mungu Baba mwenye enzi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202, 0716052202. Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii, sema Bwana Yesu, usiku wa leo andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu. Na ninatoka leo kwenye kila kiti cha enzi cha mashetani, na ninaingia kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba kwa jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, utatutumia jina lako kwenye namba 0655 108869, 0655 Lakini pia mtu wa Mungu, kama una changamoto yoyote, basi utatupigia kwenye hizo namba 0716052202, au utatupigia kwenye hii namba 0655 108869. Lakini pia watu wote hakikisheni mnaomba haya maombi, lakini pia watumie watu wengine waweze kuomba na Mungu aweze kuwafungua. Na haya maombi, mtu wa Mungu, hatutaomba mara moja, tutahakikisha tunarudia. Na kipindi hiki Roho Mtakatifu anatusisitiza kurudia. Unaporudia, mtu wa Mungu, unatoboa tobo,
unazidi kutoka nje, unatengeneza moto kuwa mwingi. Kwa hiyo hatutaomba mara moja, tutarudia mara 2, tutarudia mara 3, tutarudia mara 4. Omba kwa bidii na mkono wa Mungu utakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.